Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe hapa. Wacha nituombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Jehova, ni sababu umefanya hapa, ni sababu ya dada yetu Jane. Tunakupa sifa Bwana, ni sababu ulisema ya kwamba ati siku moja mwanadamu atakufa, na sasa Bwana siku ya Jane imefika. Tunasema ni asante Jehova, ni sababu wewe ndio umetenda. Tunasema ya kwamba utolei makosa. Baba, tunakuomba hata tunapoketi hapa, tunapoomba, tunapofanya ibada hii, tunaomba uwepo wako katikati yetu. Tunakuomba Mungu wetu, kila mmoja uweze kumshika moyo wake. Ni sababu Bwana utatupa amani, amani ambayo inapita fahamu zote za mwanadamu. Tunaomba Bwana kila neno ambalo tutasikia hapa iwe ni la baraka kwetu. Pokea sifa Jehova, ni sababu ya jamii hii ambao Bwana imepatwa na msiba huu. Tumekuja hapa Bwana kuwashika mkono na kusema ya kwamba Bwana wewe ni mwema, na wewe utaendelea kuwatembelea siku kwa siku. Asante Jehova, ni sababu ya vile umetuleta zote katika hiki kikao, tukaweza Baba kumuaga dada yetu. Tunakuomba Bwana, kila mmoja wetu kupitia kwa Roho wako Mtakatifu ukaweza kutunogonezea, ukaweza kutuonyesha njia ya mwanadamu ni hii Bwana. Tukaweza Baba kuona ya kwamba tutaishi maisha ya kukutegemea, ni sababu kila kitu kikiisha tutabaki nawe. Asante Jehova, tunakuomba uanze nasi, uendelee nasi katikati hata mwisho, tuone mkono wako katika hii ibada. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Tunakuja kinyume cha kila pepo mchafu, kinyume cha kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila mpango wa mwovu shetani wa kufanya Bwana tusielewe mambo yale Bwana yanatuhusu kama mwanadamu. Tunakuomba Bwana utulize mioyo yetu, uendelee Baba kutembea nasi tunapoendelea mpaka tamati. Tukuka na inuka, ni sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Amen. Asante sana. Tuomba kwa sasa zile heshima tukampatia dada yetu, na ili tukaendelea na dhabihu. Karibuni wa mama.
Yesu twakiya ama oyitola sera nake haleluya Asanteni sana, tuwapigie tu makofi tafadhali. Mungu akawabariki sana tunapojipanga mahali ya kuketi. Na tunazidi kuwapia asanteni sana na karibuni kwa ibada hii ya siku ya leo. I'm very much humbled, Bwana Bishop na Reverend Purity. I'm very humbled kuwa kwa madhabahu ya Redeem kwa sasa nikiongoza. Na nitafanya kwa haraka sana. Naona viongozi tuko na tunazidi kuwaomba. Wanaoingia tukaweze kuelekezwa, tuna viti pale za viongozi. Alafu hapa kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mchungaji wa dhehebu lolote lile, tuomba ukaribie madhabahu pale na ili tukaweze kuendelea. Kwa hivyo nazidi kuambia asanteni na karibuni sana. Nataka kuingia kwa program, na program tutaanza na yule atakayetukaribisha hapa. Kwa majina naitwa Kiari Waweru. Lakini nyinyi tu mukanibadika paparazi, ama ukipenda niite Kipaso. Na tuko live. Tuko live kwa Kipaso TV. Kwa hivyo ningeomba, nimeongea na John, najua maneno iko sawa, atuconnect live na Redeemed. Mambo sawa kwa wale labda hawayuko karibu. Nataka nimkaribishe Gadoni kaja hapa tukaribisha, alafu kaongea sababu ya familia. Gadoni, karibu. Ndio Bwana asifiwe. Habari zenu wote. Ya kwanza ni kushukuru Mungu ni kwa sababu ya wakati huu mwema ambao umeandaliwa na Bwana, ni kwa sababu ya dada yetu Jane. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuna furaha ni kwa sababu ya wakati mwema ambao Bwana umewaandaa, ni kwa sababu ya mkutano wa siku ya leo. Bwana atukuzwe. Kwa majina ni vile mmesikia ninaitwa Gadoni, mimi nimetoka upande wa Kitari na Jane ni dada yangu. Tumelelewa tukiwa pamoja, tumekuwa na dada wa ajabu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo katika hali kama hii ile nyingine, tumewashukuru ni kwa sababu ya kukuja kulia pamoja nasi. Kwa hivyo tunasema Bwana amani ya wabariki, mnapoendelea kukaa mahali hapa, tunapoendelea kuendelea na service ambayo itakuwa mbele zetu, Bwana apate kuwabariki. Bwana atukuzwe. Ya pili ninawashukuru ni kwa sababu ya wakati mwema ambao mmetenga siku ya leo ili muje muwe faraja kwa ajili ya hili boma. Kwa hivyo Bwana wa amani ya wabariki, tunapoendelea na hii service ya dada wetu Je. Kwa kweli alikuwa dada mpendwa, alikuwa dada wa watu, ndio mmekuja mahali hapa. Kwa hivyo mnapoendelea mjisikie mko mahali panafaa kwa sababu ya siku ya leo, mjisikie mko hapa ni kwa sababu ya dada wetu, na Bwana wa amani ataendelea pamoja nanyi na atawabariki na atawafanishi. Na ni katika jina la Yesu nimewashukuru. Asante sana mama kwa kutukaribisha, na tena kwa maneno machache tena matamu. Nataka ni karibisha atakayeongea kwa niaba ya marafiki wa Jean. Naomba from Gilgil, naomba Sela akaribia hapa kwa maneno machache matamu. Sela twakugojea hapa na ili tukaweze kuendelea. Karibu. Bwana asifiwe. Naitwa Sara. Mama Sela karibu.
Sasa ni kamurikogunize atakayeongea kwa ya community ya hapa Mundi, Mr. Kamau, Daniel Kamau Kanja Kaindre, na mudu wa sanitizer na uginyo kapo kaka wa bafu hau onyamwino ikuwa mudu erore vua ule uneugu murega iyo benda muga idia murega regi tuorea kwa togo mwengu wa Danielika Maua Kaja na nikuke na deha hamudhenya omuthi netodu jokete netodu waigo kona rea muisho rea jeni kukoro muhuro wa liwa na pere nyabe joki ya kugai kwe gava kwe gai netodu wa matu kumasio tohe to ago ikara na jeni isio ni gava dato maiguru kwe gai wakeri nyumereri ya family eno dimere ya tiriri magiyo ni thayo wa gai netodo uhoro wa modu gukua wevo ine kwa gai eona wabutu uramuoyo na gotiri modu ono mwe akoroka rubeta gatigo koroga tahuhetu gotiri okotagapo maigadoko inereri eguwari Geke turona hahari, neke ruru kia maudu marea megu tukora. Ogu wa mugi ena kumeria, habe inehari tora rere rito, netodo jeni netomo we muno, nara idwe, nye tanye nekore la miru onake, onakinya agetie girigiri, nikiramo koraga girigiri, natokari anake, hedere arare muru waru. Noto noberoka kana gamurora no kiugo kia muicokire ya arajirire tiranetie na nyumba ino ri ni ati ni be na Jesu ogithikagiriria mwiri uyu ebu ajugi atiriri
Jeni na gaire me hamwe ogwore abagirigiri na inywe ndimucokerie ngatho ni tondu wa wira uria murutite kirikiriro kia ndeto ni kiega gwikiambiriria kirikiriro kia Jeni ni kia ngenia tondu ni anyonia ati ni aranyitanire wega na andu agirigiri na kuria guothe mumite ugwo tuge atiriri Ngai wa muoyo aramurathima tugithi kuhurukia Jeni aramurathima ikiro-ini ciothe amen. Thank you very much chairman. Tupigie chairman makofi maana hapa asubuhi na yeye nilikuta akitandika hizi hema na unaona natuko geshagi hizo hema ni safi ama sio safi? Situongee tu ni safi ama sio safi? Hiyo ndio chairman, situmpigie makofi. Thank you Mr. Kamau, and God bless you so much. Naenda sasa nikitamatisha, nataka sasa nikaingia, nikiamini atakayeongea kwa niaba ya chat, nitamwalika hapa tu, Mama Joy. Mama Joy. Utaongea kwa niaba ya kanisa. Sijui kama ni sasa ama ni nyuma. Naomba nikaelekezwa na mzee Lamba ilo hapo. Nitashukuru. Asante. Na nataka niendelee. Naingia sasa kwa ya protocol. Kwanza nikimkaribisha. Naona sub-chief wangu. Kwa wale hawanijui mimi ni wa hapa. Sub-chief. Almost classmate. Edi atakaye kuja hapa akaweze kumkaribiza chief. Asante. Naomba ni sasa ninapoingia kwa protocol chief Mwashendo, sub chief kaindri karibia tu. Wageni ambao wamekuja kuongoleza pamoja nasi kutoka Gilgil, wenyeji wa area hii, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Amjambo. Muriega. Yetagwa Mushendwa Garuya. Area Assistant Chief. Area hii naitwa Moody Sub-location. Kwa wale ambao ni wageni. Na ipo katika division na location ya Mawingu ambayo iko Nyandarua Central. Tunawakaribisha wote. Kwanza nifikishe rambirambi zangu na za familia hii. Na demereme yomereria. Yetodo. Hedeno ya hii darere ilito. Ado ni maigua hata matiga neilio. Noga hii. Yaroga maganado alia mamu ihokete. Na alia mamu etagirira. Juge. Nema udo makore kwa mage vye kuko na apere. Na netura kwa kia kaa kwa mitodo. Ye ni dame hera ni udo wa ito milia. Kira koro ije vye na apere vye vye wakoro li. Nekore na violence. Kore kwa kwa vye vye wake shie. Na netura kwa kia kaa kwa mitodo wa alia hii vye vye wakoro maito. Mara agari ya goto aliri ya lelea mwona. Na udo kwa gedo kia family. Kwa hivyo, ni washukuru wote kwa sababu katika area hii yetu hatujakuwa na violence cases za familia na tunashukuru kwa hayo. Niongee kidogo kuhusu COVID-19. Nie dalelea dalathoma kirikaniro ndurite jugite andu aria mari kuo mbere yo kamari andu angathia tia. Nuhuwe roke edha fina. Na kiabia gotare riole ya katodo na dame nyagole ya komeaka.
na agegeaka jiguaga andu amwe ni mamuhete bicumari makianjia guithia bona taburi etageka atia etakaura twe hamwe mundu amwete rubito akaigua mundu ni athiaga akona nguku ciake ta irourirwo agathia akamwitia rubito agagethia gakira ki nguku kana ng'ombe ivejua ri mbura ni oirire andu majirie gutengera nu nituhingurire nu tuhingurire ndiciragia mundu oigaga atiri akorwo ta riu ni mweshimi wakoiga atiriri nduraririkana nani nie kamau uria wari MCA nduhingurire nyingirange agakirwo murango ona tinie njikite atia tinie hingite ndirarora COVID-19 nie ngoya ithue ngeringithania na andu ariku tondu riri gutiri tutekite atia gutiri undu tuteritwo na maundu maria ona turerwo twikeri matiri naruo ta riu maski uria wi nayo ri nduraigua wi naruo mundu uria ethambire moko haria ri nduraigua magitura gutiri no riu ri no ta maundu maria mekagwo riu ni mbito citu tureka atia turanjia gwitia turanjia gwitia ngakiuria hindi iria mundu umwe witu arikua kana uigue jirani ni akua niguo turimenya ni mambura ni koira turitengera kwira nuhu tuhingurire riria tuthirire yuka ni muranyita uria ndienda kuga andu aitu it is the high time tuone atiriri tigai wachana na watu vile wanaongea pesa inakuliwa pesa kukuliwa na ugonjwa yako inaingiria na wapi ni pesa itakoja kama ni wewe si ni wewe pesa itakufa hata zii tukikufa pesa bado itabaki na wale wenye wataba yuka ni muranyita uria ndienda kuga it is not a joke this is not a joke ndiragerire handu hangi he murata wakwa ringi ni tukijukaga uguo twagithomaga nake ngikirite mask arauga he mask ri anga ciatigeirwo thirika ndireyuria atiriri thirikari na mask ri nio maundu mangi ri bale thirikari na mask ri ni iratwarana mask irathondekirwo ni tondu wakue so it is up to you o embrace mask o embrace gwithamba moko na haria hahoteka tondu ni kurathii gukihanaga ni kuratuika challenge ri uga keep ke social distance just that ndukanajie gutengera ukiugaga iurire ugitambulicaga na title yaku na gutiri na igana marai na icia goro na mastirasi twarithagia hindi ino ya COVID-19 V8 Mercedes icio ciothe gwiciria ona irarurumagio nigetha yambatie ki nigetha yambatie uiro ithue take it as a personal responsibility niguo ndirenda kuga ndikuongerera muno no kaundu kamwe yuge ati motungata ma thirikari ona kuri oro uguo no marathie na mbere IDs makinyia miaka ya IDs come to our office tuihuria fomu no ukuheo kibandi tondu maisha magithi nambe na mbere mujitikirie nginyie hau nigetha invite senior chief na kedagia gondu angiaria ni tondu wa ithui tugomanite haha na nigetha aderithe onake government policies iria angikorwo nake enacio so thank you very much assistant chief Mudi ni tondu wa maundu macio waria na andu aria mokite bishop all protocols of staff political class nirona twina honorable Mathenge honorable Kamau MCA other aspirants nigwenda kumukaribisha inyuothe na andu aria mokite nanjambe njokerie ciama uka ciamani wa Mudi twatũrũgamane nawe nigetha ngũcokerie ngatho ũkĩiguaga nĩ nyendete kũgana andũ rĩrĩa me muoyo tondũ no wega mamenyage ũguo nĩ wĩkĩte wega mũno chairman nĩ tondũ nĩ ũzingatĩire maũndũ ma COVID-19 ũgĩtabania sherehe ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ
tondu ni ucaretie handu hena hena space njega unyitanire na family ukamanengera indo cia itura ukathondeka kundu andu matangirwara guku tondu ni ndiraigua Naikuru irorete gutuika epicenter mutikauge mwaruta murimu guku guku mutingirwara tondu ni tuigite wega tutigite andu hakuhe hakuhe no no turahoya andu mekire mask. Thank you muno chairman. God bless you. God bless you. Niko shoki ya kato. Aso nale demwele ni joi jeni dana tora magoti mafafa lili ya lenjiwa. Kogo nede muwe tamutumia mukeni, she's not new to me. No adone makiora na kuwa ulea modu wa kijira kwanza maudu ni mafamili. Ihidarele kuwa dakuwa ya paparazi. Nige zamenye kana kurea do siyasa. Kodo hoge shushio zeno ginya iluti dhani ya wira kaidwe. Mekuwa, nitirona getao, nitirona former MCA. Na former MCA niwe kwa bako he. Tondu ni twirigite acio nio kwamba gwita tutanathie na mbere na nigetha tumahe kanya kao thirikari ndingihota kuruta wira itari na kanitha bishop itari na andu a siasa itari na madagitari na mundu wothe haria itari na mwendia wa nyeni kogwo tutigiaga guku kurecognize andu acio nigwamba kuhe former MCA nigetha geithie andu na acio angi meyandikithie na paparazi ngumuhe dagika igiri na ngurugama haha nigetha mukigeithie andu na muhe family ino pole mutekuraihia muno sana senior chief kanisa na gospel outreach family ni gospel outreach gospel pole ni gospel former MP wa Gilgil family no ya Difa meona representative wa current MP wa Gilgil au protocols of South yangu si mengi, nimeitaji leo kupiga siasa. Nimeona vijana wawili ambao wamekuja na mwili wa Sister Jane. Ana mahudi ya mono todo. Around 13 years ago, a day like this. Kwa umothi yoyo, niko dadi kire my late mom. I was their age. God give you hope. Niko young man. But after 3 or 4 or 5 weeks, you'll be on your own. But the Bible is very, very, very clear. Ito erete ate. He is the father, the fatherless. So, take heart. I don't want to talk politics. So, yangu pia muno. No, na na kiasi hali uko mbele. Ambotiga kwe koro. Kainu ya papa wanyu, dunu ya mami wanyu. Ake moka family, no ne basishi. No, kaiwa ya matuine, takare kamore. Do not go to waste. It is 13 years, the haha, very strong. Mwali likuwa, kwa mwede, mukarikana. I have gone through a lot. Kwa mwati ya dala mwone kule hanyoba. My mom husband was in that year. So my message today is for the two boys, for the young men, that the Lord will always be with you in all time. God bless you. Thank you for that advice.
wagoi ne nego tomete representative tena otumi oreto wagoi a menya ndiyo gushoka gitau eho representative wagoi wagoi wa debe Assistant Chief, Chief William, Honorable Manege, Sugadi, Aikali ya giri giri, agendi ya yote patu sereire, na Aikali ya goko, amudi, wana asifiwe, na ine mwela, ete siyote, amare toma kwa, kita kwa, kaniye kita wa adumo, na kita wa dokteni, apere ni kwe, family no pole, nunguo, kwa matieto ni mamu wao. Hame nilo nende mewe na niara taa kwa mbono. Ie digo kiwa odoge odo ihidalia siya saletie la kinya. Naone mokewe yeto njitanakira na inywe kwewe na kana gotari. Na nye die damu lekia koro yako nawe muedete. Na nye kile ike mulia toge na wedosho wako njitana na siyasa ya kinya ale. Totie kuthokane vya maletoa teke modo edie sera siyake na adhuro ni ngai wake tondu ngai no thura mutongoria nie kire inge muhoya nie ni mukiwe ndi asora adie ka undu ri mungi kinde igeria ugangi ngai ni akumurathima kumutigira hau kibana gitao satigwa ko yake ko matare hatuhe nake joe ka nyaka ka ngari bise hondra ba mathenge nige thoki agikia ndo mudi haha ti harai una kwa nyu hondra ba Nanikaza tuti kinyari mdegi. Karibu sana mheshimiwa. Na tumeshukuru sana kwa kuja kwako. Thank you, senior chief. Mimi nilikuacha tukiwa... Ukiwa Bishop na Reverend Purity Marsh na ndugu yako wale wote ambao tumekuja kumboleza hapa yangu ni kwanza kutumia familia ya Jane rabirabi zangu nikisema Jane alikuwa rafiki na wale ambao mnajua hapo hiyo line ya Amity lakini tulianzana akiwa kule Jiwa nikiwa customer wake dry cleaners alafu akakuja hapo hiyo line ya Amity syndicate na tukaendelea kuwa marafiki na tukafanya kazi pamoja kwa hivyo ni familia ambayo ni rafiki yangu alikuwa tu ameniintroduce kwa kijana yake na tunajua hata wakati walikuwa wanasoma kwa tunashirikiana kwa hivyo sio mtu tu nimekuja ni rafiki yangu hata kutoka Jumatatu nilikuwa shocked wakati nisikia mazishi ni leo nilikuwa safari lakini nikasema lazima ningekuja ili tuweze kushirikiana na kushikana pamoja Mimi sitaki kurudia maneno mengi. Yale yamesemwa na former MCA yawatie moyo. Amesema wakati ule alikuwa katika hali kama hii ambayo mpo. Na alienda akamaliza shule na hata akawa MCA. Kwa hivyo kifo cha mama kisiwe kitaua ile ambacho kiko ndani yenu na wale ambao tunaombea Mungu awapatie neema na wale ambao tutakuwa laini ile tutaweza kuwasaidia sisi ndio Mungu atatumia tuwasaidie na hata nyinyi mtakuja kusaidia MCA nafikiri amesaidia wengi kwa hivyo ningetaka tu kusema hivyo kile kilicho your destiny is with God
mama destiny yake ilikuwa na Mungu ikafika hapo, yenu bado iko na hatujui ni nini Mungu amewekea in one of us, so we keep chasing what we dream of. Ile kuondoka kwa mama, msione giza. Mimi najua wakati huu mnaona giza kidogo. Kwa hivyo poleni na tuko na nyinyi. Mimi najua mumeanza vitu Gilgil. Najua nyinyi ni watu ya Gilgil, hata kama hapa ndio nyumbani, na tutaendelea kuwa na nyinyi. Pili, kile ningesema, mimi pia si mgeni hapa. Natoka constituency ya Gilgil, ni hapa jirani. Na mnajua kabla sijaenda kuwakilisha Gilgil, sikuwa na mipaka, nilikuwa nafanya kazi Nyandarua pamoja na Gilgil, shule ya Simba pale, mnajua nilihusika. Hata Olkalau tulienda tukajenga St. Peter's Huruma, tulikuwa tunachukua wanafunzi kutoka shule za Nyandarua, na tumefanya kazi na hao sana. Kwa sasa bado niko kazi ambayo sina mipaka. Niko kwa maji, Rift Central Rift Valley Water Works Development Agency kama director. Na tunawafikiria, sasa mimi sina mipaka hapa. Kwa mfano kuna maji tuliweka mpaka pale. Pale radi, hali ya radi ni homai makinyete. Maria maku makaruga. Na ni kweta kiradu wa muku yu. Tuina program na nitware tiena director yorali presenti Nyandarua. Tuzime tuone kano maalige moke hari ya sifa. Hau ne mkuyu. Todu maene maitu idu ole. Matire mehaka. Ndiyo tuke marehe hau. Kwa mareha gana. Nijo ya doa Nyandarua kinya kihuru rene madi ya uta hama hae hau lili ya kuara. Na nini ndi interesti hau mkuyu. Kogu ona turi ya Nyandarua, kogu nani ndio wa Nyandarua hanini. Kogu MC ukihoya kura, ukahoya todo nani de, nede hakuheo eka hau mkuyo. Na wako mane guka kue adu, asio todo ni arata kwa muno. Datu ide di mahea gawira, di adari hau sipa. Na udogini tuwe shira giani tukwe jira Karunga Secondary mai, todo mare ya mahari ya Karunga ni mare gire gukinya. Dugete kia todo kire makia mwaura tuona ata kire iguru muno. No kire zi wa shukuru hariri ya Karunga Secondary. Kogu wanejo tuuka tuweja mai hau. Tumekire ita agirire iguru. Nituku hota kuhea doa Nyandarua ya meha uhakuhi. Na kuleona maimara jiru kule ya Rugongo gitago. Kare ya shoka. Na mama korono mahote guikuruka. Nimekuhea dukulia magi hota guka. Otherwise, haria doa giri giri tulio hamwe. Na nye guituno giri giri. Na ne demu shoka giri ya galo. Todo ne muahe ide nafasi. Onajie kane jibire leto haria kwa jeshi riri ya doa zane majwe. Jitakwa mwishimiwa madha ege uwe kugete. Na heshimeo, dahe ilo nega ikugere na kule inywe. Na ne demu iraga zegio. Hede shio zegi, liga nagero todo hede ogutuki yari hatiro dudeke temwega. No kugerera kuri inywe ngai agikihehe cimeo na dikire dira noga na nimoigwa kwero hede ya siasa ya kinya tugaga tugutire siasa tugacoka tukaria taitha rimwe siasa kogo ni dikwenda kwaria siasa kwenda akinye hau hede yake kinya tutiga kiaria tureke aya meho marute wira ona Uhuru tumureke arute wira. Ona atongori ya lea geo zemezi yake, ona utumahe heshima. Ona idua lea meho liu. Kana nitura ameda, kato kira ameda, neo meho. Na ona utukule kamarute ke. Wira, tuwake diye mwaka wakana, liu hideo nitukake ya kwa lia magi. Kaya mura azime, na zegi umono adwa itura lele, niyodo wako nyitarila na adwa giri giri, toto jeni ya rari, witutro na gate, wituko kira wago kunyadarwa. Kaya mura azime, hasa. Thank you very much, Honorable Madenge, kwa sababu ya kuja na kutuongelesha. Honorable Madenge, kuhizi ameoa mchungaji wangu, kwa hivyo nasikia tuko karibu sana. Asante sana. So tuko na nominated MCA Rose. Toka Gigi. Rose.
wewe. Sawa. Pigiani ni mama anapokuja, pigiani makofi. Mama leo tuko wengi. Sawa. Amjambo nyote? Amjambo tena? Bwana asifiwe. Amen. Na nyinyi mwega? Tete shiode? Asante sana. Nini maigwa deto Rose Rado Nijoroge? Mimi ni mbunge mteule Nakuru County. Nominated MCA. Na nashukuru Mungu kwa fursa hii amenipea kuja kumwaga rafiki yangu Jane. Jane tulikuwa tunasoma na yeye kanisa. Na amekuwa rafiki yangu. Na nilipopata kifo chake nilisikia nimehuzunika sana. Lakini yote ni ya Mungu. So ni kuwashukuru kwa kukuja kushirikiana na hii jamii, tuwape pole. Na tuambie Mungu asanti kwa nafasi ambayo alitupea kukaa na yeye. Na pia watoto ambao wamebaki, Mungu awape nguvu, awainue. Na maono ambayo mama yao alikuwa nayo kwa ajili yao. Najua Jane amelea hawa watoto na kuhasu sana. Kwa hivyo alikuwa na maono kwa hawa watoto. Kwa hivyo watoto ambao mmebaki, mshikilie hayo maono ya mama. Kwa sababu furaha yake ilikuwa mkae vizuri. Furaha yake ilikuwa mkue na amani. Kwa hivyo vivo hivyo, muendelee hivyo hivyo na mtakuwa na amani na mtafaulu katika maisha. Niseme mimi kama nominated MCA, nimekuwa Gilgil, nikifanya na kazi na watu wa Gilgil, tumeshirikiana na huwa sina mipaka ya kutenda mema. Kile kidogo Mungu amenipa, huwa naingia nacho mashinani na kufanya kazi na wananchi. Mimi sitasema mengi, wakati wa siasa utafika, tutasema mengi, na nitake tu kumjulisha mheshimiwa Madenge. Hare watu tigeira 2017 tihoturi. Nitu haisa haisete. Oguo ogio kare. Oguo ke menaka no rako rado ground. Na tuikuo. Na nitra menya gai hamwe na ithwe. Na mona mona tunasema tutirashoka shoka. Tureda guthi na mbere. Ugo no twende kuwarara mameshiria atongori aria turakora. Age ti gucoka shoka na thutha. Tondu girigini pakai kene nyonete nitugayanitio maita mere. Kuri andu afurani. Kuri andu afurani ona gutire thayu pageine cia WhatsApp no irumi andu angania no tukaniriro tukwenda muiguithania na muiguithania ucio ni Rose Njoroge. God bless you. Hello kamada Grace Honorable MCA nominated Gilgil. Kwa sababu hata umefanya watu wachangamke, asante sana. Sasa tuna mtu wa mwisho ambaye atatufungia hicho kipindi ni PA wa mheshimiwa Mada Dantos. Dantos ni wewe. Pigia ni makofi akikuja. Haya, asante sana. Chief wa area hii na vile vile assistant chief wa area hii, askofu wa kanisa la Redeem na mama askofu aliyekuwa mbunge wa Gilgil mheshimiwa Madenge, vile vile aliyekuwa MCA hapa Olkalau ward mheshimiwa Kamau, mheshimiwa Rose Njoroge, familia ya mama ambaye yuko hapa, shujaa wetu, tumekuja kupatia heshima yake ya mwisho, vijana wake akina Mash, na vile vile ndugu waumini wa Kristo, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Gai ni mwega. Nwa gadau gadantozi ni mwega higo shiole. Dauga gai ni mwega. Tutikiwe gai ni mwega wega. Gai ni mwega. God is good. And all the time. Mwega duito. Naitwa Njoroge Daniel. Na nimetoka katika sehemu ya Gilgil Town. Eneo bunge la Gilgil Constituency. Nimetoka katika ofisi ya mbunge wenye hilo, mheshimiwa Martha Wangari. Amenituma hapa nikuje nilete ujumbe wa rambirambi na wapole katika mazishi haya kwa familia
ndugu majamaa wote na marafiki ambao wanaishi wamekuwa kishi na mama yetu hapa na hasa wale tumekuwa tukishirikiana naye kule Gilgil Town tukakumuira poleni sana. Mimi nafikiri yale amesema hapa na wale ambao wamezungumza mbele yangu wamesema mambo ambayo ni muhimu sana kama vile mheshimiwa kama wamesema hapa ya kwamba Tiger Guide akina maji na ndugu zako sisi sote tunajua kwamba hii ndio safari unaiweza tigito. Kwa hivyo ningetaka tu kuhimiza ya kwamba Tiger Guide baada ya mazishi haya labda sisi sote tutaondoka na twende na umo ndio yataka mpigana alimurora kwa mudenya ni Mwenyezi Mungu. Kwa Tiger Guide adoito tuendelee kuombea familia hii tukiongozwa na askofu na wachungaji ambao hapa na waumini wote wa Kristo tuendelee kuombea familia hii na vile vile ndio Mungu aweze kuwapatia nguvu na kuwafariji na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Mheshimiwa kama wamepeana historia hapa na mimi nikaangalia wakati mamangu aliaga ilikuwa 18 years ago hivi sasa nilikuwa bado kule shuleni ya msingi kule chini kabisa na bado niko ganya to hete inyana gatumiri na gatura hadi magatu kinyahale turi hivi majuzi 2018 vile vile nilipoteza babangu na bado tuko kwa ugumu huo ya Gai amu miri na Gai amu hinya nigeza mkote kuendelea. Mimi sitaki kusema mambo mengi kwa sababu tumefika hapa na hapa ni Nyandarua kule kwetu Gilgil Town. Nataka kuhakikishia chief hapa yale amesema kuhusu Gilgil Town na eneo bunge la Gilgil hizo inaitwa Detethayo na tuikaraga tu hamwe hamwe deito kule kwetu tunapenda amani na hakuna shida yote iko kule, hakuna vita ambayo imetangazwa kule. Watu wa Gilgil wanakaa na amani sawa sawa kwa sababu tuko na wachungaji ambao wanaombea mji huo na vile vile sisi wenyewe ni waumini wa Kristo na wale wengine tunashirikiana pamoja na ndivyo maana unaona ya kwamba ni dhihirisho kubwa sana tumekuja hapa kumpatia mama yetu heshima yake kubwa na ndio unaona tumekuja wengi. Kwa hivyo kule kwetu tuna amani vile vile chief kule kwetu Nakuru County jimbo lote la Nakuru na hasa Gilgil constituency tunaendelea bado kupigana na janga la COVID na nikiona na ndugu huko nimekileta maski wote wameweka maski sawa sawa na wanaendelea kuzingatia zile maagizo tumepatiwa na ministry ya health kuhakikisha kwamba tunapigana na janga la COVID. Mambo hayo mengine chief, mambo ya pesa za umma hiyo ni lazima tunazungumza kidogo. Tadwana kirowira mwige mheshimiwa kama uonae ni wewe lazima utumie pesa za umma vile ipasavyo. Sisi tumesikia tumefuatilia kuna pesa labda zinapotea wakati mwingine na hawa wananchi hatuwezi wakataza kuzungumza wakati pesa zinatumwa vibaya. Kwa hivyo ni vizuri kila shilingi ambayo inatoka kwa hawa wananchi kwa sababu ni ushuru wao kutumike ipasavyo. Na sisi kule kwetu tunaendelea kutumikia wananchi na singetaka kusema mambo mengi sana nataka tu nifikishe hapo Adeire family. Idhini tukumagara noka eo korwari hamwe na njwi. Nashukuru sana watu wa Gilgil kwa sababu ya kuja hapa na kushirikiana na kuja kuhakikisha kwamba tumempozisha mama yetu vile ipasavyo. Ndugu zangu akina masharia ile kazi ambayo tunaweza saidiana nataka niwaombe kila wakati ofisi yetu pale tunatumikia wananchi kila wakati unaweza kuja kule na tuweze kusaidiana. Sisi tulipata nafasi ambayo tulipatiwa na Mwenyezi Mungu ya kuendelea kupeleka maendeleo mbele. Na kwa hivyo kule si ofisi yetu, sisi wadosi kule, sisi ni watumishi wa wananchi. Kwa hivyo mkitaka kuja kule na kuona jambo lolote tunaweza saidiana, tafadhali nataka kuhakikishia ofisi ya Mheshimiwa Martha Wangari iko wazi kila wakati. Nimesema naitwa Njoroge Daniel ama Danto, zinafanya kazi kama msaidizi kwa Mheshimiwa Mbunge. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ni makofi mazuri. Naona kama tumemaliza hicho kipindi cha political class na wakati huu nitanena machache ambayo ni ya serikali. Kwanza kabisa ningependa ku address mambo ya succession. Bila shaka kifo kitokea na ambaye amepumzika ameacha watoto, kuna mambo ya succession ambayo yanafuata. Hayo yanatumika ama yanapatikana katika ofisi ya assistant chief na ofisi ya chief. Pia kuna mambo ya ambaye ameaga. Mwenye ameaga kuanzia siku ile aliaga kupewa cheti ambacho kinaitwa death certificate. Na death certificate sio siri. For example, Mama Liva alikuwa na watoto watatu. Isikuwe mtu mmoja anakuambia
kuandikia kwa cheti hicho akisema yeye ndio atakihitaji. Watakuwa wakihitaji cheti hicho kuanzia sasa mpaka wakati wote ambao wataishi Kenya. Kwa hivyo death certificate ambaye mtapata kwa civil registrar after a month sio cheti cha siri. Ni vizuri mjue hivyo ambao wenye wameaga wa ama wameondokewa na wazazi wao, na kwamba hatua ingine yote ofisi ya assistant chief ama chief ndio itawahudumia. Watoto wa Jane, mkitaka ofisi yetu kwa mawaidha yoyote mnaweza kuja, mkitaka kwenda ya Gilgil mnaweza enda, tuko tayari kuwakaribisha na kuwahudumia. Tuko na barabara ya Kena ambayo imefanyiwa mapping hapa kutoka Urodiondo kwenda Mawingu, na hizo beacons zimechanganya watu wengi. Wengine wameanza kukata miti sababu aliambiwa na hao watu wa Kera wakate miti. Ni hatia kukata miti bila tree cutting recommendation from the area assistant chief ama area chief. Ukipata na watu wa forest, tafadhali ujue utaingia gharama ya kupelekwa kotini. Na in the near future naona Olkalau ambapo ndio headquarter yetu, koti nafikiria itafunguliwa on 21st, lakini nita confirm, nitawaeleza. Kwa hivyo services bado zinakuja karibu nasi hapa Olkalau. From 21st tutakuwa na law courts. So wakati huu watoto wameenda shule, na tunashukuru kwa sababu shule za hapa kwetu watoto waliingia 100%. Nafikiria wazazi mlikuwa mmetoka kuzaa na watoto, hatukusukumana hapo, na ni vizuri. Na from 26 haya madarasa mengine yatafungua. Kwa hivyo ni vizuri utayarishe mtoto sare za shule, karo, vitabu, penseli, kila kitu kilipotea. Geometrical set, tafadhali from 26 haya madarasa mengine kuna likelihood ama kuna uwezekano wa kufunguliwa kwa shule na madarasa haya mengine yote. Ni vizuri kujua hivyo. So tunaomba ushirikiano, tunaomba watoto wamekaa sana nyumbani, na hakutakuwa na holiday ya December sababu shule zitafungwa maybe on 23rd, zifunguliwe 3rd January. Ni vizuri tuweze kujiondoka, Mungu aliingia automatically. Kwa hivyo muwe tu na imani na kumtegemea Mungu, na nimewaambia karibuni kwa ofisi ya Chief Mawingu kwa msaada wowote wa kiserikali. Majina yangu ni Senior Chief Milka Wanjiro Mwangi, na nampenda Yesu kama mwokozi wangu. Nafurahi kuwa nanyi. Nimefurahi kwa sababu wa mama mmeshikilia Jane, na mmetuonyesha kwamba Jane alikuwa mtu wa watu, na vizuri pia kuona hata hapa alikuwa amejenga jina. Tuko wote, hakuna mtu mwenye ameachwa. So asanteni sana, mrudipo kwenu peaneni salamu za serikali ya Mawingu, na mseme tunawapenda. Na ukigia tufesha tuwaku, huko migoda dirigoro. Uka, huko nye kule ukigura tu migoda, na nigeda tuigeje. Na nowe, kona kukiri jista kuku, tabu uta wangi kine hidari. Nigeda tuigeje, thank you mono. Asante sana, chief. Tupigie chief makofi tafadhali. Chief Wanjiro, Mungu akubariki sana. Hapa tunafanya kazi hivo, we are very friendly. Mimi sina la ziada, nataka kupatia kanisa. Na nikikuja nilipigiwa na mbunge wa hapa, Mheshimiwa Jukuna Kieraho, mnajua yeye ndiye alinitoa hapa. Ni mtu ina watu mirejeje mvuto. Adomu dieti guo. Na anaendelea vizuri, hiyo barabara ni yeye anereta kutoka hapa ikiungana na Mawingu tunaenda Tumaini na dakika kama 15. Unaona huko kio dudarage mushi. Nikaza utuko nyumba nini gashira. Alafu nikapigiwa na JJ Gitahi. Ako na Bishop hapa, wana Mount Godo, anavai kiti ya senator. Na kosi ni pale, ukipita kwa maina kamanda pale. Sasa mimi nimeleta hiyo ripoti, hiyo ingine ni ya Mungu. So Mungu amani ikaweze kuwabariki sana, ila tu nitawakumbusha kwa sababu ya mazingira. Tuko na choo, ukipita hapa kwa hii mawe, unaenda na pale nyuma, hapo tuko na nyumba ziko hapo. Alafu kisha baadaye nimekuelezea tuko right. Ukiingia kwa Facebook utapata Redeemed Gospel Church. Ukijoin in, hata wakati huendi kanisa sababu ya social distance, unahubiriwa tu ukiwa nyumbani. Na tena kipaso ni TV ya kwa yagu iturira ya thimo.
ikoragwo na mukurino akirepresent minority muhurira imakovi tafadhali tuko live sababu mtoto wa hapa mmoja ako pale South Africa. Kwa hivyo wayare sikuongea, mimi nimezaliwa hapa na kindly nikipatia bishop wale wote tumezaliwa hapa wale schoolmate wa Jean tarehe wa mwezi wa pili chief tutakuja kuongeza tenti ingine pale. Mimi sitaki kiti, mimi sitaki siasa. Watu wanasema nataka kiti hapa na nikitaka nataka, lakini sitaki kiti. Tutakuja kuongeza hema ingine sababu nimekuja kulia rais bishop wenye kijiji wao hukaa kwa jua, si namna hiyo, na wamecost. Kwa hivyo kama unajua umezaliwa hapa, hiyo ni harambee. Nitawaletea sound na nitamanage mahali nitaweza. Hebu tuendelee otaga. Nitakuja pale tuone kama wameendeleza kijiji vizuri. Mungu awabariki sana na mutikarwe ni doa siasa. Tuendane, is about ambition. Tukisomesha watoto wanasema nigeenda kutuika Ruto, nigeenda kutuika Uhuru. Huko mwoka microphone nini? Ndiye sera tukakurumana. Ndiye sera gaino shaguraga. Wetikuwa hii. Mungu amani kaweze kuwabariki sana na mutigagithie tene guko ni kuri mikohoro kwi mitungo. Uri ukwenda tuthie tukagithie mami dare daraigwa wega mwire ni haha rugongo. Nyeri guko ngauma rucio na ngai witwa murathime. Nataka kukaribisha Pastor Mochangi, Pastor Mochangi niliahidi bishop za sita kamili nitampatia na ninaamini siku muangusha. Unajua yeye ni baba ya grade aliyobea John T wangu, kijana wangu wa kwanza John. Hebu pigieni bishop Kayoke makofi tafadhali. Mwe gaje mwire gire na wangu ile muhorera makofi mage. Thank you. Sawa. Wana sifiwe. Amen. Wana sifiwe hizi zote. Ningependa tukaweze kupata simama kwa sababu tunataka kuingia sasa kibanda yetu kwa heshima. Ningependa tukaweza kusimama tuanze kwa maombi kwa sababu hii ibada ni muhimu kwa sababu tumekuja kutoa heshima tu kwa dada yetu anayempenda katika jina la Yesu kama familia ya Source Family ama Redeemed Gospel Church Gilgil under our bishop, our dad and our mom. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii ya leo, na inajua zizi zote tumekuja kwa sababu ya jambo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa tukaweza kuinua mioyo yetu tunapoanza kwa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tuko mbele zako adhuhuri ya leo. Asubuhi ya leo Bwana tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Neno lako linasema mfalme ya kwamba your goodness shall follow us all the days of our lives. Baba wetu tunanyenyekea chini ya uwepo wako tukitangaza ya kwamba Bwana neema zako na fadhili zako zitaandamana pamoja nasi hata pamoja na familia hiyo Bwana imewachwa na dada yetu. Tukiwa tumenyenyekea Bwana tunaomba ya kwamba mfalme kazindi kwa pamoja nasi pamoja na familia hii. Ibanda hii tunaikabidhi mikononi mwako tukiomba Bwana ukaweze kushuka katika jina la Yesu. Hata katika neno lako Bwana tunaomba ya kwamba kashuke kwa njia kubwa. Nenea kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, zungumza na moyo wa mtu aliyekuja katika ibanda hii kwa jina la Yesu. Bwana tunaomba Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Tunakuinua Bwana, tunakupea sifa, maana wewe Bwana upo pamoja nasi, na ni katika jina kula Yesu tunaomba na pia tunaamini. Sema amen nzuri. Basi ningependa ukapigia Yesu makofi kwa jina la Yesu unapokaa chini kwa jina la Yesu. Wakati huu kwa sababu tunaenda kwa haraka kidogo, ningependa ukaribisha yule alikuwa anasoma Yoroje akaribia hapa akaweza kutusomea, na tunaenda kushukuru Bwana kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Prorajeri, ningependa ukaweza karibia hapa kwa jina la Yesu katusomee, na tutafurahia, tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Rogano roa poche gaide jen.
ningeomba mwenye anapeana aweze kusaidiwa ndio ikaweze kupeana kwa haraka. Tutasoma kwa jina la Yesu. Eulogy of the late Jane Muthoni Zimba family. The late Jane Muthoni was born in 1973 in Gaduku, Bonjora Rock, Nyandarua County. She was the daughter to the late Riva Masharia and late Margaret Wangari. Jane was a sister to John Mutero and Peter Kinyo. Later in the year 1973, her family moved from Gaduku to Mundi in Mawingo location of Kalau, where she was brought up. Jane was blessed with three children, Riba, Kinyo, and Masharia. Education. Jane joined Kaaga Primary School in 1980 in Stadadi 1 until she did her KCPE in 1988. Her work. After her education, she lived with her parents for 3 years, helping them in farming. In 1991, she got a job at Gilgil Town at Njiwa Dry Cleaners, where she worked for 12 years until 2003. In 2004, she started her own dry cleaner, that is Virgil Dry Cleaners. This business lasted for 10 years until 2014, when she closed down. She then joined Gilgil Market, where she worked until her demise. Church. Jane joined Redeemed Gospel Church in 2004, and in 2016, she gave her life to Christ Jesus in the same church where she has been a member until she passed on. Illness. Jane has been sick since early 2019. She was treated in various hospitals and sometimes admitted, for instance, in Gilgil General Hospital and Nakuru Level 5 General Hospital. On Saturday, the 10th of this month, Jane was rushed to Gilgil General Hospital after her illness escalated, where she was admitted. On the 11th of the same month, she succumbed. Jane was a devoted Christian and a social person. We bless the name of our Lord Jesus Christ for the time she lived with us. Glory be to God. Rogano roa mutiga ire Jane Muthoni-Rimba, uciaro. Mutiga ire aciarirwo 1973 itora-ini ria Gathuku or Njororo Nyandarua County. Ni mwana wa tiga ire Riva Masharia na Margaret Wangari. Ni mwari wa nyina na John Mutero na Peter Kinyua. Mwaka-ini ucio wa 1973 aciari ake ni mathamiire itora-ini ria Mundi, Mawingo location Karau. Arari nyina wa anake atatu, Riva, Kinyua na Masharia. Githomo. Ni ajereire githomo giake cukuru-ini wa Kaaga Primary School mwaka-ini wa 1980 kirathi kia mbere na agithoma nginya 1988 riria araikire kirathi gia kanana. Wira. Auma cukuru ni ajereire guteithia aciari ake nginya 1991 riria athamiire Girigiri taoni na akiandikwo wira kambuni-ini ya Njiwa Dry Cleaners kuria arutire miaka 10 o nginya 2003. Thutha ucio akihingura dry cleaner yake niyo Ribajo Dry Cleaner kuria arutire nginya 2014 na akianjia wira wa thoko Gilgil Market kuria ararutaga nginya hindi ya kuhuroka gwake. Kanitha. Jane Girigiri ni anjiriirie guthiaga kanitha wa Redeemed Gospel Church kuma mwaka wa 2004 nginya mwaka-ini wa 2016 akihonoka uku Redeemed Gospel Church kuria arari murumiriri nginya kuhuroka gwake. Dwari. Jane ajiriirie guthenio ni mwiri kuma 2019 na ni arigitirwo thibitari itiganite ta Gilgil General Hospital na Nakuru Level 5 General Hospital. Na kuri mweri wa 10 mweri uyu ni aheirwo ni mwiri na akihanyukio Gilgil General Hospital na mweri wa 10 na o mweri-ini uyu akihuruka. Ni Ngai waheanire Jane Muthoni-Rimba na noe wamucokera. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo wakati huu ningependa tukaweze kusimama kwa heshima, tukaweze tunaenda kumwabudu Bwana, tukaimbe wimbo moja, kisha tunaenda kukaribisha baba yetu Bishop akaweze tukaweze kuendelea kwa jina la Yesu. Ningependa kukaribisha praise and worship wakaweze kukaribia hapa mbele kwa haraka tu kidogo ndio tukaweze kuimba sifa. Ningependa tusimame sisi wote tunapojitayarisha kwa jina la Yesu. Kuna mambo Mungu anaenda kutenda katika familia hii. Kwa hivyo hatujakuja kuonyesha huzuni, ni kwa sababu Mungu akiwa pamoja na watu wake hawataaibika. Si tunaamini hivyo? Kama unaamini hivyo, inua mkono wako juu jameni. Kwa sababu Mungu akiwa pamoja nasi, hatutakaa kama tuko na huzuni.
kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Karibu praise team ukaweza kutuongoza kwa jina la Yesu. Karibuni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, tunaenda kumsifu Bwana ni kwa sababu ametuwezesha. Kwa hivyo nikiomba hata nyinyi mkopo tusimame kwa sababu tuko hai tumsifu Bwana. Wakati dada yetu alikuwa hai alipenda kusifu. Kwa hivyo tusimame tumsifu Bwana katika jina la Yesu. Baba nikenaga hebiri okogosho miale ya wewe ile. Yeah.
Yesu. Makofi, pekee Yesu makofi. Kwa hivyo wakati huu ningependa kukaribisha mama Joy akuja akirisha kanisa letu, kisha tutaenda kusikia tribute kwa dakika moja hivi. Mama Joy, karibu. Tumpigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Ninawasalimia nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Basi majina yangu ni Jeni Moturi, ama vile nimeitwa hapa kama mama Joy, ndivyo ninavyojulikana. Na kwa yote sasa yote, Yesu ni Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Yangu ninashukuru Bwana ni kwa sababu ya fursa hii ambayo tumepata siku hii ya leo, na hata kongamano hili ambalo nimekusanyika ni kwa sababu ya dada wetu Jeni. Ninashukuru Bwana ni kwa sababu kwa wakati na muda ambapo mmesikia Jeni alipojoin kanisa la Redeem. Jeni tunamjua kama muamini wa hali ya juu. Sio hayo tu, Jeni vile mlikuwa mkimuona hata na huko chini ama na huko nje, hali yake ya kuongea na kuongea kwingi, mngefikiria Jeni hapo serious kwa neno la Bwana, ama mngefikiria hayuko serious kwa njia za Bwana. Lakini ninawaahidia siku hii ya leo ambapo Jeni amelala mauti, ya kwamba Jeni alikuwa mtu wa haki na kana, yani alikuwa mtu wa maana sana katika kanisa hilo letu la Redeem the Gospel. Jeni, nikwambie mpendwa, alikuwa hata kama kungetokea jambo kanisani, alikuwa wa kwanza kufika mahali pale kuambia kuna jambo ama kuna kitu kinafanyika kanisani. Jeni angemobilize watu karibu wote wafike mahali pale, hata iwe ni hali ya HPC. Sisi kanisa la nyumbani tunaliitaka hivyo HPC. Itangazwe, hata jambo litangazwe lilikuwa la HPC. Jeni hangekubali akimobilize watu wa HPC yake peke yao, lakini alikuwa akimobilize watu wote. Bwana asifiwe sana. Ana yani alikuwa akimobilize watu wote wafike mahali pale, na ili kanisa lisiangukie aibu yoyote. Yani alikuwa mtu wa maana sana. Ni dada tuliyempenda kweli. Dada ambaye tunajua kuna pengo tumewachiwa, lakini Mungu ni mwema, ni kwa sababu hata simba lile pengo. Bwana asifiwe sana. Ni sema Jeni ya kweli. Jeni ambapo tungeitwa tu, yani asikie kuna jambo la wamama, na awe mahali pale. Yani awe mahali pale akute kuna watu hawajafika. Angefikishwa mpaka simu anapigia watu, anawapigia kuwaita, ana na kuambia kwa nini mnataka kuangusha wazazi wetu. Alikuwa akitumia hilo jina la kuangusha. Kwa nini mnataka kuangusha wazazi wetu? Mam na dad, kwa nini mnataka kuangusha? Msiwaangushe. Tafadhali ni kujeni, ni kwa sababu hatuko watu wengi mahali hapa. Mna msifanye hivyo. Tutoke hapo. Hata iwe ni wakati wa ni hali ya kuomba, Jeni alikuwa akitangulia. Alikuwa ni wa yani hali ya Jeni haijaeleweka hivi tu, kwa sababu ila ulikuwa ukimuona haungejua ya kuwa ako sida zisile. Lakini ninakuambia na ninakujulisha ya kuwa Jeni alikuwa mdada ambao tulimpenda, ambao alikuwa anajukumu na mzigo wa kazi ya Mungu. Alikuwa katika hali zote, Jeni alikuwa mtu wa hali ya yani, na imani yake ilikuwa ikielekeza watu kwa Mungu. Imani
hiyo neno. Nikamwambia dada yangu Jen, si unajua maneno yale wewe hutia watu nguvu nayo. Si ya kufanyia kazi kweli. Ya kufanyia kazi siku hii ya leo. Ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye wewe ulikuwa ukitia watu moyo, ni mtu ambaye niko hata kwa hali hii ungepata mtu kwa hali ya kutiwa moyo, ulikuwa ukimtia moyo na unaacha huyo mtu. Ni kweli amesimama. Hata kama hajasimama vile, lakini amesikia moyo wake. Moyo wake kweli kuna kitu kimewekwa na dada Jane. Kuna kitu kimebaki. Kuna kitu yani alikuwa mfariji wa kweli. Aliani mfariji wa karibu sana kwa sababu mfariji wa kweli ni Mungu. Lakini Jane alikuwa mfariji wa yani wa karibu. Kwa sababu angewachilia mambo yaende hivyo tu. Na kwa kanisa nikisema hivyo, wana ushuhuda huo. Ya kwamba hakuna mambo Jane angependa yaribike katika kanisani. Na kwa hayo tu, ninasema ni pole sana kwa watoto wake. Mungu ataendelea kuwajali na kuwasaidia. Na katika mambo yote, kuna Mungu wa mayatima. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu wa mayatima. Hata waacha kwa sababu mmesimama katika hiyo sehemu sana sasa ya mayatima. Lakini kuna Mungu awashughulikia hayo mayatima. Bwana awabariki sana. Amen. Pigia Yesu makofi. Uliza mtu mwenye mmekaa karibu na yeye, wewe unaweza tolewa hiyo ushuhuda mzuri hivyo? Muulize. Maana ushuhuda mtu anatengeneza saa hii. Ukiwa hai ndio unatengeneza ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ningependa kukaribisha kijana moja anaitwa Eric asome, akuje asome tribute kwa dakika moja tu, na Mungu ataenda kutubariki. Kisha kutoka hapo tunaenda kukaribisha our bishop kwa jina la Yesu. Karibu. Mwadhali ya gosho. Amen. Nitago mshiri anaitwa Ma tribute. Tribute to our late mother. Mother, you are the truest, dearest, more than a mother to us. We call you friend, sister, cousin, and much more. You stood by us all these years. Only God knows the inner strength you had to come through with all of us. You are a precious gift from God. So much beauty. Mother, you heard God's whisper, calling you home. You did not want to leave us. We saw you fight. You loved us so much that you held on tight until all your strength was gone and you could no longer hold on. Finally, you gave your hand to God and slipped away quietly without telling us bye. We will forever salute you, Mother. Because you've been all we ever needed in our lives. God gave us the best mom in the world. You taught us to never give up on our dreams, but to persevere, no matter how hard the storms may be. We miss you, Mom. Oh. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Inulie mkono sasa kila mmoja. Kwa hivyo, wakati huu ningependa kukaribisha mama yetu, Reverend Purity, akuja tuongoze hapo pengine, ndio Mungu aweze kutubariki. Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu. Mu-encourage kwa makofi mzuri kwa jina la Yesu. Karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi niko na shukrani kwa sababu ya Mungu kutuneemisha siku hii kufika ambayo ni siku kuu ya mtoto wetu wa RGC Source Family kuweza kumleta ili tukarudishe mwili pahali na stahili kuwa. Maana Jane alifika wakati alisemekana ametoka ama ameitwa. Alifika kule, aliandaliwa na pale, alijiandalia wakati alikuwa duniani hii. Na kwa sababu ya wakati, nataka nichukue dakika moja tu, niweze kualika watoto wote wa RGC Source Family, wakaweze kufika hapa, tuibe wimbo moja, wimbo fupi, ili wafurahie, maana huyu ni mama, na walikuwa naye, walimpenda sana, haraka haraka mngekuwa mmefika. Jamii ya Source Family ya RGC Girigiri ili tukaibe wimbo moja. RGC ni pahali tunatoa hata viongozi
wakati tulisimama na Rose aliweza kuingia kama MCA, maana kuna ile inafanyika ni family ambaye inainua watu aina nyingi kwa jina la Yesu. Hivyo ningeomba jamii yote ya Source Family mkafike wote mkaweze kuimba wimbo moja na Bwana atawabariki. Naomba Esther kashikie microphone. Unaweza ona jinsi vile aliheshimika pale kanisani. Kama tungekuja wote tungetafuta basis, lakini wamekuja wote.